una sababu yoyote ni wewe tu unaijua si hatai kuijua unaona mkiunganisho ndoa hii iko maneno baadaye kama uko naye sema hakuna sababu amen haleluya ama mpige makofi ile hala nini mnajua hiyo kitu hawa wakamani hawajui hiyo Benedetta una sababu yoyote ni wewe tu unaijua ambao unasema na watu unaona nikielewa au unaona hatika tobwa kama iko kama tusikie hakuna sema wasikie hakuna mnasema nini haleluya hakuna basi hakuna hati je unamkubali huyu mwanamke kuwa mke wako halali wa ndoa ambaye mtaishi naye kulingana na mashauri ya Mungu kuhusu ndoa takatifu ndio nakubali thank you Benedetta je unamkubali huyu mwanamume kuwa mume wako halali wa ndoa takatifu ambaye mtaishi naye kulingana na mashauri ya Mungu kuhusu ndoa takatifu Asante sana. Asante sana. Leta mkono wa kulia. Kila mmoja leta mkono wa kulia na shaka. Sema hivi. Mimi naomba mtano huu, mimi naomba mtano huu wote. Wote. Kushuhudia ya kwamba, kushuhudia ya kwamba mimi sema majina yako matatu. Mimi Patrick Mamba Rafael. Nakuchukua sasa. Angalia yeye na umwambie sema jina yako matatu tuzikie. Nakuchukua sasa. Yeye hapo. Benedicta.